Hii ni the action magic band. Kwanza nashukuru the action magic band. Wamefanya baki mzuri. Bongo roots, big up yourself. Bile bile wazalendo walitangulia kwanza. Vipaji media, tunawashukuru. Wameleta sound. Sasa kakaino. Hebu kaka. Kwa niaba ya wale wote ambao wanapenda penda muziki wa Reggae Tanzania na dunia nzima, kuna kikundi, kuna kampuni inaitwa Irie Productions, na vile vile kuna legendary music. Tulichofanya ni kutambua kazi alizofanya kazi kakaino mpaka akaifikisha muziki wa Reggae wa Kiswahili sehemu ya kwanza. Hilo ndio namuomba Amarido. Wewe hii ya kwangu. Mpatie jina. Tunalijua. Reggae Innocent Galinoma Mfalingundi. I'm going to speak. Maximum respect. Let's go. Let's go.